Na taarifa kutoka pwani zinaarifu kwamba wakazi wa visiwa vya Wasini na Mkwiro wanapokea mafunzo ya kuwawezesha kuchangia mpango wa maendeleo ya kaunti ya Kwale katika kipindi cha mwaka 2023-2027. Wakazi hawa wanaotoka katika jamii ndogo wanawezeshwa ili kuchangia kikamilifu kwenye mpango huo wa miaka mitano na kuhakikisha sehemu hiyo iliyoachwa nyuma inapata maendeleo. Mwanahabari wetu Lawrence Nganga anatuarifu zaidi kutoka huko Kwale. Visiwa vya Mkwiro na Wasini vinasemekana kuachwa nyuma kimaendeleo kwa kuwa wakazi wa hapa hawajakuwa kijihusisha kikamilifu kwenye mipangilio ya maendeleo inayotekelezwa na serikali kuu na ile ya kaunti. Kwanza wenyewe ni marginalized, alafu tuko kidogo, basi serikali kama ambaye imetusahau. Lakini leo hii tunashukuru, tunaanza kama ambaye tunaanza mwanzo mpya kupata hichi chombo cha warap kuja kutuelimisha na kutuhamasisha na kujua haki zetu na ni vipi zitasikika katika serikali yetu hii tukufu ya kaunti na serikali ya kitaifa. Ni kisiwa, alafu pia wale wanaoishi huku kisiwani ni makabila katika yale makabila ambayo yametengwa yale makabila madogo. So shirika la mwapo leo tumekuja hapa lengo na madhumuni kuhamasisha, kuwajenga uwezo na kupatia ufahamu kina mama na kina dada pamoja na wazee wa Wasini na Mkwiro ili waweze kujitayarisha na mapendekezo ambayo wataweza kuyawakilisha katika jopo la bajeti. Miundo msingi ya huduma bora za afya, elimu na maji safi ya kunywa zikitajwa kama changamoto kuu zinazokumba maeneo ya visiwani, wenyeji wakijihisi kuachwa nje. Shirika la Muslim Women Advancement of Rights and Protection MWAP likizidisha mafunzo kwa wenyeji ili kuhusika kwenye mipangilio ya maendeleo inayowahusu. Tuko na yani ni kama tumepewa mafunzo tukiwa kwa ile budget tuweze kujielezea zaidi na kuweza kuchakanua, manake tunaenda kwenye public participation, lakini saa nyingine unaenda tu kule kwenye public participation, ukifika kule hujui unachangia lipi mpaka ufike kule saa nyingine. Lakini sasa hapa huu umekuja utaratibu zaidi, tumepata kama vile walimu wametufundisha kwanza. Kwa hiyo jamii wanatakikana waweze kupendekeza masala ambayo yanawahusu, changamoto na sehemu ambazo wanahisi kwamba serikali inafaa kuwafanyia maendeleo. So tumekuja kuwafanyia kuhamasisha ili wajitayarishe rasmi kabla jopo la bajeti halijafika, na pindi litakapofika wawe watakuwa na fursa mwafaka ya kuweza kuwakilisha mapendekezo ambayo yataingizwa katika CIDP 23 paka 27. Wenyeji wakitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuhakikisha maendeleo yanafikia wakazi katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Tupate umeme wa kutosheleza, elimu, tupate elimu bora, tuwe na infrastructure kama barabara baina ya visiwa vijiji viwili Wasini na Mkwiro ambayo itatufanya tuwe na maendeleo endelevu zaidi kuliko hivi sasa. Tuangaliwe kielimu huku, kwani ni kisiwani, labda inakuwa ngumu kwenda mainland, labda tupate elimu ya juu, tuwe na secondary school, tuwe na vyuo vya kiufundi. Masala ya hospitali na haswa masala ya afya, lolote litakapotokea katika sehemu hii ya kisiwa cha Mkwiro na Wasini wanahitajika kuvuka kwenda kutafuta matibabu katika sehemu zingine. Na tunafahamu kwamba hawa pia ni wananchi, wanalipa ushuru, walihusika katika kuwachagua viongozi katika ngazi mbalimbali za kisiasa. Lawrence Nganga, Runinga ya Citizen, Wasini, kaunti ya Kwale.